Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo njema, tunashukuru Bwana kwa sababu ametuwezesha kupata kibali ya maisha na kutuwezesha kuingia katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo katika TV yetu ya Kongowea, na kipindi chetu ni Mwanga wa Matumaini. Ninataka kuchukua fursa hii kukukaribisha mtazamaji mpendwa. Majina naitwa mchungaji Pastor Peter Odhiambo, tukiwa hapa maeneo ya Kakamega katika sehemu ya Golf Hotel. Asubuhi hii ya leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha ili kwamba tuweze kufika masaa haya kwa ajili ya kipawa chake, ili kwamba tuweze kujifundisha kwake. Na wapendwa, ningeweza kuwakaribisha katika mahubiri ama mafundisho ya Biblia asubuhi hii ya leo, kipindi chetu kikiwa kinarushwa moja kwa moja katika televisheni yetu, na ninaamini ya kwamba wapendwa, asubuhi hii ya leo utaweza kubarikiwa na mafundisho haya. Basi leo nina mada ambacho kinazungumzia neema. Mada yetu ya asubuhi ya leo ni neema ya Mungu. Ningependa kuweza kuomba kisha niweze kuanza kuleta mada hii yetu ya fundisho la asubuhi ya leo. Basi wapendwa, popote unapotazama, kama unaweza pata nafasi, waache tuweze kuamini ndani ya mioyo yetu ili kwamba tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya kipawa cha uhai. Asubuhi hii ya leo, siku ya Jumamosi, umetuamsha vyema, umetuwezesha tuweze kufika mbele zako kwa ajili ya kuweza kupata mafundisho yanayotoka kwako. Tunakuomba uweze kutuongoza na Roho wako Mtakatifu, utufunike kwa damu yako ya thamani. Bariki mtazamaji na wasikilizaji wote ambao wanasikiliza, uwape neema na kibali. Roho Mtakatifu apate sehemu katika maisha yetu, na baina yote tuandae kwa ajili ya uzima wa milele ambao umeandaliwa watakatifu wote, kwa kuwa tunaomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kwa hivyo wapendwa, leo hii ningependa tuweze kuzungumzia swala la muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo, na swala hilo ni neema ya Mungu. Ama mada yetu ya asubuhi ya leo ni neema ya Mungu. Neema ni nini? Tunapoangalia katika mtazamo wa kuelewa neema, tunaambiwa kwamba neno neema kwa Kiingereza inaitwa grace. Unapoisikiza katika lugha ya Kiingereza inaitwa grace. Neema ya Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kigiriki inaitwa charish, na lina maana ya kibali cha bure kisichostahiliwa au upendo wa Mungu usio na masharti. Kwa hivyo wapendwa, maana ya neema ni kibali cha bure kinachotolewa na Mwenyezi Mungu pasipo na sharti yoyote. Hivyo basi wapendwa, tunajua kwamba mwanadamu alipoingia katika dhambi, Mungu alimtuma mwanao wa kipekee ili kwamba aweze kuja kufilia dhambi zetu. Na ndio maana tunaingia katika kitabu ya Yohana 3:16, inasema kwamba maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ulimwengu huu ulipoingia katika dhambi, ulimwengu huu ulihitaji neema, na hii neema ilitolewa bure. Hakuna chochote ambacho mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Adam alitoa kwa ajili ya kujikomboa kutoka katika mtego wa dhambi. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu alisema, alitoa amri ya kwamba ukikula haya matunda hakika utakufa. Shetani akaingia na uongo ambao ni udanganyifu mkubwa. Akaingia kadanganya mzazi wetu wa kwanza ya kwamba mtakufa, kwa sababu Mungu anajua kwamba siku ambayo mtakapokula hayo matunda mtakuwa na uwezo wa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo huo ndio udanganyifu ambao uliingia. Kisha baadaye tunakuta kwamba mwanadamu alipokula lile tunda, mwanamke akalichukua akalipatia mume wake, akalitua na akalila. Tunakuta kwamba wakawa huchi. Mungu kwa sababu ya upendo wake na neema zake, tunakuta kwamba Mungu akaweza kushuka katika shamba la Edeni, lakini kwa sababu ya tatizo la dhambi mwanadamu akaingia katika hali ya kujificha. Hivyo inamaanisha kwamba mwanadamu anapofanya dhambi, dhambi inapoingia, kunakuwa na aibu na kunakuwa na hali ya kujificha. Na hivyo basi wapendwa, tatizo ambalo tunalo hapo ulimwenguni ni dhambi. Yesu alipokuja hapa ulimwenguni aliona tatizo la dhambi na akalizungumzia katika kitabu ya Yohana 8:34. Yesu akasema kwamba amini amini ninawaambieni, kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi. Hivyo inamaanisha kwamba mtu ambaye anafanya dhambi anakuwa amevunja amri ya Mwenyezi Mungu na amekuwa mtumwa wa dhambi kwa njia moja ama nyingine. Na wapendwa, tatizo la dhambi ni tatizo mbovu na ni tatizo hatari sana kuliko hata magonjwa kama ya kansa ambayo yanaogopewa. Dhambi ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata kule mbinguni mahali ambapo dhambi ilianzia,
Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana 3:8 kwamba kila atendaye dhambi ni wa ibilisi, maana ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hivyo ibilisi huyu ndiye alikuwa mwanzilishi wa dhambi, na alipoanzisha dhambi kule mbinguni, sehemu yake haikuonekana kule mbinguni. Na ndio maana unaposoma katika Pambano Kuu, vitabu vya Ufunuo, vitabu vya unabii, vitabu vya Ufunuo, tunaambiwa katika kitabu ya Ufunuo 12 aya yake ya 7 mpaka 9 ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli akapigana na yule joka, na yule joka akapigana nao hawakushinda. Hivyo inamaanisha kwamba kule juu mbinguni Yesu ndiye Mikaeli, na tunaambiwa kwamba alipigana na joka. Joka huyu ni shetani ambaye alianzisha dhambi kule juu mbinguni. Na hivyo basi huyu shetani tunaambiwa na maandiko katika 12 Ufunuo aya yake ya 10 ya kwamba huyu ibilisi alitupwa hapa duniani, hapa nchini. Na ndio maana leo hii kwa wale wa Kristo ambao bado hawajalipokea neema hili, wako katika njia ya hatari. Utakuwa katika njia ya salama na utampinga shetani kama hujamjua Kristo. Na ndio maana Mtume Petro anaandika na anasema kwamba, Petro wa kwanza 5:8, Petro anasema kwamba iweni na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu ibilisi akizunguka hapa duniani kama simba akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo shetani ametambuliwa kama mshtakiwa, naye anazunguka hapa duniani kama simba akitafuta mtu ili aweze kummeza. Hivyo basi na kuomba na ninakusia kwamba neema hii ya Kristo ambayo imefunuliwa wazi bure, lazima tuweze kulielewa katika misingi yake ya ndani kabisa. Jambo la kwanza, Wakristo wengi katika ulimwengu wa sasa wamedhalalisha neema ya Mwenyezi Mungu. Na imedhalalishwa haje neema ya Mwenyezi Mungu? Neema ya Mwenyezi Mungu imedhalalishwa kwa njia hii. Watu wanaingia kanisani, wanaabudu Mungu vile wanavyotaka, wanafanya vile wanavyotaka, kisha wanasema kwamba neema inafanya nini? Neema inanitosha. Unaweza kuwa mlevi, unaweza kuwa msherati, unaweza kuwa mwizi, unaweza kuwa muhalifu, lakini bado umejificha kwenye ibada ukijitetea kwamba neema ya Mwenyezi Mungu inafanya nini? Neema ya Mwenyezi Mungu inanitosha. Hivyo ni basi, hiyo ni udanganyifu mkubwa. Kwa maana Paulo katika nyaraka zake, ili tuweze kuzielewa, watu wengi wamejitapakaa na kujifunika katika kivuli cha neema na kusema kwamba hata kama ninakunywa pombe bado naweza kaa kanisani, hata kama mimi ni msherati bado naweza kaa kanisani, kwa sababu Yesu pia alipokuwa hapa duniani alituhakikishia jambo moja. Yesu katika Mathayo 7:21 Yesu akasema kwamba sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hivyo ni sharti kwamba mtu ili aweze kurithi ufalme wa mbinguni, jambo la kwanza lazima aweze kufanya mapenzi ya Mungu, lazima aweze kuishi kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wapendwa, asubuhi ya leo swala hili la neema. Neema hili alituruhusu kuita tu jina la Bwana bure, bali neema hii inaturuhusu kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuende katika kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Warumi 6 aya 1. Paulo anauliza swali, anasema kwamba tusemeje basi? Tudumu katika dhambi ili neema iweze kuzidi? Anasema hasha. Yaani Paulo anauliza swali ya kwamba hatuwezi tukasema kwamba tuko chini ya neema na ila hali dhambi inazidi kudumu miongoni mwetu. Haiwezekani kabisa. Hivyo inamaanisha kwamba neema Mwenyezi Mungu haitupatii tikiti ya kufanya dhambi. Na ndio maana wapendwa, lazima tuweze kujitahadhari kabisa kwamba kama mimi ni Mkristo, wacha niwe Mkristo. Na hii neema inapokuja kuniletea wokovu, lazima niweze kuwa na hali ya utiifu kwa kuzingatia maagizo ya Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo tena Paulo anazungumzia katika swala la neema ni katika kitabu ya Tito 2:11, mahali ambapo Tito anasema kwamba kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa kwa wote. Hii neema imefunuliwa kwa kila mmoja. Mungu hataki mtu yeyote haweze kupotea, bali Mungu anataka wote waweze kuwa na uzima wa milele ndani ya mwanao Yesu Kristo. Na unaposoma mstari wa 12 tunaambiwa kwamba neema hii inatufundisha kukataa mabaya na tamaa ya dunia hii na kuishi na kiasi na haki na utauwa. Kwa hivyo wapendwa, hii neema inatufundisha kukataa mabaya. Lazima nikatae mabaya kwa sababu nimeokolewa. Mungu ametuma mwanao wa kipekee akamwaga damu yake hapa duniani, akakufa pale msalabani, akasema kwamba imekwisha, akaumizwa. Sasa hivyo basi lazima nizingatie yale ambayo Mwokozi alipitia pale msalabani, ndio niweze kuingia katika hali ya kuweza kuzingatia utiifu. Na hata hivyo tunapookolewa kwa neema, wapendwa, hii neema haiwezi kuruhusu, Mungu hapendi mwanadamu yote aweze kupotea. Hilo ni jambo ambalo lazima tuweze kulizingatia pia kabisa. Mwenyezi Mungu hataki mtu yote aweze kupotea. Na ndio maana
Biblia inasema kwamba kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliweza kuingia ulimwenguni. Warumi 5 aya yake ya 12. Kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu, dhambi iliweza kuingia katika ulimwenguni. Na tena kupitia katika mtu mmoja haki ikaweza kudhihirishwa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Yesu huyu ambaye ametufilia pale msalabani amedhihirisha neema yake. Na kwa kuwa amedhihirisha neema yake, lazima wapendwa tuweze kuwa watu ambao ni watiifu. Jambo lingine, hii neema ya Mwenyezi Mungu inatuepusha na mabaya. Nimeweza kusema hiyo. Na nataka kuweza kupigilia msumari pale na niweze kusema hivi wapendwa. Watu wengi wamesema kwamba tunaokolewa kwa neema, ambayo sijakataa na hakuna mtu anakataa. Lakini jambo ndilo hili, neema si tikiti ya kufanya dhambi. Ninarudia tena. Kwa hivyo dhambi ni kitu kibaya na dhambi ni makosa. Hivyo basi wapendwa, lazima tuweze kuwa makini sana kwa kuweza kuelewa ya kwamba tunapofanya dhambi tunakuwa tunafanya tendo ambalo linaitwa kuvunja sheria. Na watu wengi leo katika ulimwengu wa Ukristo wamefika mahali ambapo wanasema kwamba hamna sheria, hatuwezi kuwa chini ya sheria kwa maana tuko chini ya neema. Na ndio maana wapendwa, kuelewa mambo mengine ya Paulo kulingana na Petro wa pili 3:16 na 17. Petro anaandika kuhusu ndugu yake ambaye ni Paulo, na anasema kwamba kuna mambo ambayo ndugu yake Paulo aliweza kuyaandika katika nyaraka zake, ambavyo watu ambao hawana elimu wanajitapatapa na wanaanguka. Kwa hivyo watu ambao wanataka kuelewa nyaraka za Paulo, lazima tulinganishe maandiko huku kidogo na tuweze kusoma pia huku kidogo ili tuweze kuelewa. Kwa mfano nitaweza kukueleza jambo hili. Paulo anapozungumzia katika Timotheo wa kwanza 5:23 ya kwamba basi usitumie maji tu bali utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Haimaanishi kwamba sasa Wakristo waende wabugie mvinyo, watu walewe, wakunywe pombe, wajitetea kwamba wanaishi chini ya neema. Tena katika kitabu hiyo ya Efeso 5 aya yake 18 hadi 19, Paulo anasema kwamba tusilewe katika mvinyo. Hivyo inamaanisha kwamba haya mambo ya Paulo yanagongana. Kule amesema kwamba tusitumie maji peke yake bali tutumie mvinyo. Sasa ili uweze kuelewa mvinyo huu ambao Paulo alikuwa analizungumzia, lazima uingie katika undani sana wa Biblia. Na hiyo mvinyo si pombe. Hiyo mvinyo tunaambiwa ya kwamba ni divai ambayo imetengenezwa kwa minajili ya tumbo. Hivyo basi wapendwa, lazima tuweze kuelewa kwamba kipindi tunachokiishi ni kipindi kigumu sana. Watu wengi wanaishi bila sheria. Hebu fikiria nchi ambayo inaweza ikaongozwa pasipo sheria za Mwenyezi Mungu. Tuseme kwamba sasa nchi yetu hii tunaongozwa kwa neema, ama nchi yetu hii tunaongozwa na mawazo yetu. Inamaanisha kwamba nchi itaingia katika hali ya tabu, hali ya mashaka, kwa sababu watu watafanya vile wanavyopenda. Hivyo basi Mwenyezi Mungu pia lazima tuwekee sheria. Na ndio maana Paulo anauliza katika kitabu ya Warumi 7:7, Paulo anauliza kwamba tusemeje basi? Tudumu katika dhambi? Paulo anauliza kwamba ngoja niliweze kulisoma vizuri kwa sababu ni andiko ambalo linazua utata sana katika ulimwengu wa Ukristo. Ili mradi kwamba tuweze kulienzi na kuweza kulizingatia. Hebu nilisome katika kitabu ya Warumi 7 mstari wake ni wa 7. Paulo anasema hivi. Paulo anauliza swali, anasema kwamba tusemeje basi? Torati ni dhambi? Paulo anasema kwamba Torati ni dhambi, yani sheria ni mbaya. Anasema hasha, walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelitambua kutamani kama Torati isingelisema usitamani. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba tusemeje basi wapendwa asubuhi ya leo? Torati ni dhambi ama sheria ni dhambi? Paulo anasema hapana, si dhambi. Anasema hivi, singelijua kutamani kama Torati haingelisema. Kwa hivyo mtu ili aweze kutambua kwamba kuna dhambi, lazima aweze kurudi katika Torati ambaye ni sheria. Na tena aya hili Paulo analizungumzia hili swala katika tena kitabu ya Warumi 3 aya yake ya 20, na Paulo anasema hivi, anasema hivi Paulo ya kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hivyo Paulo hapa anatufundisha kwamba kutambua dhambi inakuja kwa njia ya sheria. Kwa hivyo sheria ni kama kioo wapendwa. Unapoamka asubuhi, umeoga vizuri, unaingia katika chumba chako, unaenda unajiangalia katika kioo, je, nimejipaka mafuta vizuri? Je, nimevaa vizuri? Vazi hili limenitosha? Hiyo ndio kazi ya sheria. Sheria ni kama kioo. Sheria inatuonyesha sheria inatuonyesha dhambi. Kioo inatuonyesha machafu ambayo tuko nayo katika
machafu ambayo tuko nayo ama dosari ambazo tuko nazo katika miili yetu. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuweze kuelewa kwamba sheria ni ya muhimu. Na Yesu pia alipokuja hapa ulimwenguni, wapendwa, watu wengi waliweza kutafarikiana na kuitalafiana na Yesu kwa sababu ya masuala ya sheria. Na Yesu mwenyewe katika kitabu ya Mathayo 5 aya yake ni ya 20 na aya yake ni ya 17, tunapoisoma mpaka aya yake 20, Yesu anasema kwamba msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii, la si kuja kutangua bali kutimiza. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba amekuja kutimiza, amekuja tu kufanya sheria iweze kuwa bora zaidi, kwa sababu zile sheria zimegawanyika katika vitongo viwili. Tulikuwa na sheria za Musa, sheria za Musa ambazo Musa aliandika, Mungu alimwagiza andike, sheria 613, na tuna sheria ambazo zinawakilisha tabia ya Mungu ambazo ni sheria 10 ambazo zinadhihirishwa katika kitabu ya Kutoka 20. Na hizo sheria tunaambiwa kwamba Yesu anazungumzia katika aya yake 18, anasema kwamba kwa maana amini ninawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata hayo yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzishika, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba ukizifundisha wewe ni mkubwa katika ufalme wa mbinguni, na usipozifundisha wewe ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Tatizo ambalo tunalo katika ulimwengu wa Ukristo leo ni kwamba watu wengi wanataka kufanya vile wanavyopenda katika masuala ya ibada. Na unajua huo ndio unafiki ambao Yesu alikuja kurekebisha. Makosa ambayo Yesu alikuja kurekebisha ni haya. Hebu sikiza katika kitabu ya Marko 7 aya yake ya 6. Yesu akasema hivi, akamwambia, hayo Isaya alitabiri vema juu yenu wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu anawaambia katika mstari wa 8 ya kwamba ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Na 9 akamwambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hivyo Yesu alikuwa na tatizo na Wayahudi ambao walikuwa wameshika mapokeo ya wanadamu. Watu walikuwa na mapokeo ya wanadamu kama kunawa mikono, mapokeo zile ambazo mababu walikuwa wameshika, Wayahudi, dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ni itikadi. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba mmeikataa amri ya Mungu ambayo alikuwa amekuja kutimiza, bado mmeshika mapokeo ya wanadamu. Na hata leo hii katika ulimwengu wa Kristo kuna vitu ambavyo watu wengi hufanya katika ibada ambazo ukiwauliza hizo vitu zimeandikwa wapi kwa maandiko, iko wapi kwa Biblia, hawajui hata zimeandikwa wapi. Watu wanafanya tu vituko katika ibada ya leo. Na siku hizi za mwisho Yesu alisema kwamba ukweli utatupiliwa mbali. Manabii na mitume walionyeshwa ya kwamba ukweli utatupiliwa mbali, watu wakijificha katika kivuli cha neema na kusema kwamba unajua ni neema peke yake inaniokoa, ninaweza vaa vile ninataka. Unakuja kanisani umejipodoa, umefanya vituko, umejaribu ukisema kwamba neema ya Mwenyezi Mungu inakutosha. Hatujakataa, neema ya Mungu inatosha kila mmoja, lakini ipo siku hii neema itaweza kuondolewa. Yesu alizungumzia kizazi hiki akakifananisha kama kizazi cha Nuhu, na akasema kwamba kama ilivyokuwa katika kizazi cha Nuhu ndivyo itakapokuwa katika kizazi hiki cha mwisho, kwa kuwa watu walikula, wakakunywa, wakaoa na wakaoana mpaka siku ile gharika ikakuja na ikaweza kuchukua hawa watu na kuwaangamiza. Kwa hivyo wapendwa, tusitumie neema ya Mwenyezi Mungu vibaya. Na wapendwa, ninapoendelea na fundisho hili la neema, wapendwa, tuweze kuelewa kwamba tumeona ya kwamba sheria inanionyesha dhambi, na baada ya sheria kunionyesha dhambi lazima niweze kukubali yule ambaye ana uwezo wa kuniondolea dhambi, naye ni Yesu Kristo ambaye ninamhubiri ama ninamfundisha leo asubuhi. Ninafundisha watu leo hapa asubuhi ya leo katika maeneo haya ambayo tuko. Kwenye kitabu ya Mathayo 1:21 Biblia inasema hivi ya kwamba kuna yule ambaye alitumwa kwa ajili ya kuondoa dhambi, naye ni Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu Kristo ataokoa watu wake. Tafsiri hiyo naona imepungukiwa kidogo. Ataokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Kwa hivyo watu wa wanadamu hawaokolewi na dhambi. Ninaposema kwamba ninaokolewa na dhambi, namaanisha kwamba siku nitakapoenda mbinguni, nitaenda mbinguni nikiwa na dhambi. Na hiyo sasa, hiyo ni kasoro kabisa, wapendwa. Hivyo basi wapendwa, lazima tuweze kumkubali huyu Yesu, kwa maana Yesu anakuja hivi karibuni. Na marejeo Yesu Kristo na fundisho hili la neema, wapendwa, linatufundisha mambo matatu ya muhimu. Ya kwamba hatua ya kwanza ya Ukristo, ili mwanadamu aweze kuhitimu kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu, kuna hatua ya kuhesabiwa haki. Hatujahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
bali tunahesabiwa haki kwa sababu inakuja kupitia kwa njia ya neema. Hiyo ni kitabu ya Warumi 5 aya yake ya kwanza na ya pili. Ningependa mtazamaji niweze kukusomea ili kwamba uweze kufahamu ya kwamba tunaposema ya kwamba ni kwa neema, haki lazima iwe ndani yake. Na maandiko yanasema hivi 5:1 Warumi ya kwamba basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hii kuhesabiwa haki inakuja kupitia kwa njia ya Yesu na kwa njia ya neema yake. Kwa hivyo tunaposema kwamba tumehesabiwa haki, ni njia moja ya mwanadamu kumkubali Kristo. Ukishamkubali Kristo kwa njia ya imani, basi unawekwa huru. Baada ya kuwekwa huru, hatua ya pili ni kwamba wapendwa, tutakapozidi kuendelea katika safari hii ya matumaini, kuna kukua katika Kristo. Hii kukua katika Kristo Paulo analizungumzia, na analizungumzia katika kitabu ya Wakolosai 2:6. Na anasema Wakolosai 2:6 anasema kwamba jinsi tulivyompokea Kristo, tuzidi kukaa hivyo katika Kristo. Kwa hivyo wapendwa, ukishampokea Kristo umehesabiwa haki, lazima mwanadamu aweze kufanya juhudi yake. Unajua watu wengi wanaamini ya kwamba hii wokovu, once saved always saved. Ukishaokolewa umeokolewa. Kuna sehemu ambayo lazima utafanya mtazamaji katika maisha yako. Kwa mfano kama unatumia madawa ya kulevya, umelemewa na vitu katika maisha yako, unahitaji neema ya Kristo iweze kukuokoa, lazima nawe pia upambane, kwa sababu Mungu anatarajia kwamba watu lazima wawe watu ambao wanapambana kumtafuta Mungu kwa bidii. Na ndio maana Yeremia aya yake 29:13 anasema kwamba nanyi mtanitafuta mtakaponitafuta na kwa mioyo yenu yote. Kwa hivyo kumtafuta Mungu si kama kwenda pale sokoni kununua mboga na kurudi kwa nyumba. Kumtafuta Mungu lazima watu watie juhudi. Juhudi hiyo lazima iweze kuonekana kwa matendo yako, kwa imani. Na imani hii lazima izae matendo mema. Usiseme kwamba wewe umempokea Kristo katika imani, umehesabiwa haki katika imani, lakini matendo yako ni mabaya, ni kinyume. Matendo ambayo imani yako imezaa ni matendo mabaya, mambo machafu. Hivyo basi wapendwa, lazima tuweze kuzingatia hayo. Na hivyo basi wapendwa, tutakapozingatia hiyo, hatua ya pili ambayo itakayofuata ni kwamba siku moja Bwana wetu Yesu Kristo ataweza kuja kutuchukua na kuweza kutupeleka mbinguni, mahali ambapo tutakaa naye milele na milele. Leo hivi tumebebana na mwili huu ambao ni wa dhambi, lakini siku moja wapendwa, ni kupatie tumaini ambalo ni tumaini la heri sana katika maisha yetu, ni kwamba mwili hii yetu itaweza kubadilishwa. Katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza aya yake 15:51 Paulo anazungumza na anasema hivi ya kwamba angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. 52 kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu waliofufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa hivyo wapendwa, lazima tutabadilika kwa sababu Yesu yuko mbinguni wapendwa. Sasa hivi Yesu bado yuko mbinguni, neema bado iko wazi. Na neema hii ikiwa iko wazi, inamaanisha kwamba ipo siku itafungwa. Na itakapofungwa, wale ambao walimpokea Kristo na kuacha mambo ya dunia na kuingia katika neema hii ambayo ni bure, wapendwa, lazima tutabadilishwa kwa neema ya Kristo. Tarumbeta italia, mili hii ambayo tuko nayo itageuzwa na itakaa kama mwili wa Yesu Kristo. Na wapendwa, lazima tuweze kujiandaa kwa sababu dunia imejaa dhambi, mambo ni mengi. Na kumbuka tatizo ambalo liko katika ulimwengu wa sasa, nimekueleza kwamba ni tatizo moja tu, ni dhambi. Na hii dhambi inaleta mauti. Warumi 6:23 Paulo anasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndio maana mwanadamu wa kwanza aliaga wakati alipotenda dhambi. Na wapendwa, hii mauti ambayo inaletwa na mshahara wa dhambi, utakapokaa katika dhambi, Yesu anakuja kuangamiza shetani na wenye dhambi pamoja na dhambi. Hizo ndivyo vitu ambavyo Yesu anakuja kuhukumu katika kipindi cha mwisho ambacho kinakuja. Hivyo basi ni wewe kufanya maamuzi leo na kumkubali Kristo, ili kwamba uweze kujiandaa na kuandaa roho yako kwa neema ambayo imefunuliwa bure. Kwa hivyo wapendwa, hatua hiyo ni hatua muhimu. Hatua nyingine ambalo nisingependa kuliruka sana ni hatua inayoitwa hatua ya utakaso.
Kwanza inafaa niweke hivi: hatua ya kuhesabiwa haki, hatua ya utakaso, alafu hatua ya mwisho ni ya kubadilisha mwili. Kwa sababu hii utakaso baada ya kumkubali Kristo, Biblia inasema katika 10 aya yake ya 9 na 10 Warumi, kwamba kila kinywa ambacho kitakachokiri kwamba Yesu ni Bwana kitaokolewa. Na hivyo basi wapendwa, baada ya hapo kumkubali Kristo na kuliita jina lake na kupata wokovu, lazima wapendwa tuweze kutembea katika hali ya kutakaswa kila siku. Na ndio maana Paulo analizungumzia katika Wakorintho wa kwanza 6:9 mpaka mstari wake wa 11. Anasema kwamba lakini sasa tumeoshwa, tulitakaswa. Hivyo basi kila siku tunaoshwa na tunatakaswa. Kwa sababu katika hatua ya kila Mkristo lazima uwe unaenda kanisa, lazima uwe unaomba, lazima uwe unatubu dhambi zako. Na unapofanya hivyo kuna mabadiliko ambayo yanaonekana ndani ya mtu. Kwa mfano, jiulize swali: mtu alikuwa anakunywa pombe kitambo, alikuwa mlevi, alikuwa mbaya, lakini leo hii unasikia mtu anahubiri amemkubali Kristo. Unadhania kuna hospitali ambayo inatibu mambo ya wokovu? La hasha. Ni mabadiliko ambayo yanaletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia kwa neema yake. Kwa sababu neema hii imefunuliwa kwa kila moja, ya kwamba kila mtu aweze kuingia katika mwito mkuu ambao tumepatiwa. Wapendwa, hatua ya mwisho nimezungumzia, na tunaambiwa tena na aya nyingine katika Wathesalonika wa kwanza 4 aya yake ya 16. Paulo anasema hivi, Wathesalonika wa kwanza 4:16. Paulo, wacha niliongeza ile aya. Paulo anazungumza na anasema hivi ya kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo wapendwa, andiko hilo linatuonyesha kwamba tarumbeta italia na Bwana atashuka mwenyewe na mwaliko wa malaika na parapanda ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, lazima tujiandae. Tusiishi katika ulimwengu huu na tukapumbazwa na vitu vya ulimwengu huu kana kwamba ulimwengu huu ndio suluhu ya mwisho peke yake. Yesu alizungumzia masuala ya nyakati za mwisho. Na akasema hivi Yesu 21:34 Luka. Yesu akasema kwamba basi jiangalieni mioyo yenu sije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku hile ikawajia kama vile mtego unasavyo. Yesu alizungumza na akasema hivyo. Kwa hivyo wapendwa, Yesu anasema kwamba tujiangalie. Hebu jiangalie mpendwa. Unapojiangalia vizuri sana, umejiweka tayari Bwana atakaporudi hivi mara ya pili katika mwaliko mkuu wa malaika? Wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaochukuliwa, ama utakuwa miongoni mwa wale watakaokataliwa? Kwa hivyo wapendwa, hapo Mungu ametuzungumzia wazi na amesema kwamba tutanyakuliwa. Na ukumbuke pia watu madanganyifu wameingia. Kunyakuliwa hiyo si kunyakuliwa ile asiri ambayo niko hapa, mpendwa wangu wako pale, ninachukuliwa, mpendwa amebaki pale. Hapana. Biblia inasema katika Ufunuo 1:7 kwamba kila jicho litamuona. Kila jicho litamuona Yesu akikushuka kutoka angani. Yesu akazungumzia katika Mathayo 24 kuanzia aya yake 36 mpaka kuteremka chini, akasema kama vile mwanga, kama vile umeme utokavyo upande wa mashariki kuelekea kaskazini, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hivyo Mungu ametuweka bayana ya kwamba Yesu anarudi, na anarudi hivi karibuni wapendwa. Na hivyo basi lazima wanadamu tuweze kujitahadhari katika ulimwengu huu, ili mradi kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili tuweze kujiweka tayari. Tusikae katika usingizi. Tusikae katika usingizi, kwa sababu neema ya Bwana imefunuliwa kwa wote. Na Yesu mwenyewe anasema kwamba njooni kwangu nyote ambao mnasumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitaweza kuwapa pumziko. Yesu ako tayari kutupatia pumziko. Unapokubali neema hii, anapotuita sote, anasema kwamba tuje kwake. Yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwingi wa rehema. Tunapomkubali huyu Kristo, anatusamehe dhambi zetu. Waraka wa kwanza Yohana 1:9 anasema kwamba tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na hata kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. 23 kitabu ya Hesabu, Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu ili aseme uongo. Kwa hivyo Mungu hawezi akadanganya, akasema kwamba yeye ni mwaminifu, atatusamehe. Haijalishi mpendwa unasumbuka na jambo gani. Haijalishi mpendwa ni nini linakusumbua katika maisha hii. Pengine huenda umesumbuka sana katika maisha haya na mambo ya dunia, ulevi, usherati, wizi, uchawi. Umefungwa roho yako na shetani katika ulimwengu huu.
Wapendwa, mlango uko wazi, mlango wa neema uko wazi. Kila mmoja ambaye hako tayari kumpokea Mungu, kumpokea Kristo katika maisha yake, kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wapendwa, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuweza kumpatia wokovu bure. Na niweze kutahadharisha tu wanadamu kidogo. Leo hii watu wanauza vitu vya Mungu katika mambo ya ibada. Watu wanauza mambo ya Mungu. Kuna makanisa leo ulimwenguni watu wanauzia watu injili. Wapendwa, injili ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutuachia, Biblia inasema katika kitabu ya Mathayo 10 kuanzia aya yake ya 10 kwenda chini. Yesu anasema kuanzia 18, wacha nisome hilo andiko. Yesu anasema hivi wapendwa. Hebu niweze kulisoma hilo andiko ili kwamba uweze kulielewa. Vitu vya Mwenyezi Mungu haviuzwi. Biblia inasema hivi. Hebu niweze kukusomea. Aya yake ya 8 inasema kwamba mponye wagonjwa, mtakase wenye ukoma, mfufue wafu, mtoe mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo mambo ya Mungu inatolewa bure, wokovu unatolewa bure. Leo hii watu wanaambiwa panda mbegu, watu wanaambiwa vitu mingi, watu wananunuliwa mafuta, watu wanapewa vitambaa. Wokovu umetolewa bure. Na tunapopokea wokovu huu, Biblia inasema katika kitabu ya Waibrania 10 aya yake ya 38. Wacha nisome wapendwa kwa ajili ya watu kuweza kuelewa fundisho hili. Waibrania Biblia inasema hivi 10 aya yake ya 38. Maandiko yanasema hivi kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa njia ya imani. Lazima uishi kwa njia ya imani. Kuwa na imani ndani ya Kristo. Na imani inakujaje? Kwa kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Warumi 10:17. Wapendwa, imani inakuja kwa kulegemea katika neno la Mungu. Unapomwamini Kristo kwamba Bwana alimtuma na akaweza kukufa kwa ajili yako, na kumwamini na moyo wako wote na kumtaja jina lake na kulikiri mambo yote, wapendwa, tunakuwa tumeingia katika hatua moja ya imani katika Ukristo. Hivyo basi wapendwa, lazima tuweze kujiweka tayari, lazima tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo kwa njia ya imani. Hivyo basi wapendwa, tujiweke tayari. Na hapa tumeambiwa kwamba mwenye haki anaishi kwa njia ya imani. Wacha kutegemea wanadamu, kuendea wanadamu kwa ajili ya njia ya wokovu. Njia ya wokovu inapatikana kwa Kristo. Kwenye kitabu ya Luka 19 tunaambiwa ya kwamba Yesu anaendea huyu jamaa mfupi ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Yesu alipokutana na Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Yesu akamwambia kwamba shuka chini Zakayo, kwa maana leo hii wokovu umefanya nini? Umefika nyumbani kwako. Yesu Kristo ndiye ako na uwezo wa kutupa wokovu. Na hivyo basi wapendwa, lazima tumkubali Kristo. Injili hii ya Kristo inaleta wokovu. Warumi 1:16. Paulo anasema kwamba kwa maana sitaionea aya injili hii ya Kristo, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kisha kwa Myunani. Kwa hivyo injili hii ambayo inadhihirisha neema inatuletea wokovu. Tuiamini hii injili ili kwamba wokovu huu uweze kujidhihirisha katika maisha yetu kila mmoja, Yesu tunapomngojea ama tunapomsubiri hivi karibuni mara ya pili. Hivyo basi mtazamaji, msikilizaji mpendwa, nataka kuweza kutoa mwito na kusema ya kwamba Bwana ni mwema katika maisha yetu. Bwana anatupenda. Wacha kubabaika katika maisha. Pengine kuna jambo linakutatiza, kuna kitu imekusumbua katika maisha yako kwa miaka mingi, kuna jambo ambalo limekuwa kizingiti katika maisha yako. Nataka kuweza kukupatia tumaini ya kwamba neema ya Bwana iokoao wanadamu wote imefunuliwa leo hii masaa ya asubuhi kwako mpendwa mtazamaji, ya kwamba utakapomkubali Kristo, utakapomkubali huyu Bwana wetu ambaye alitufilia pale msalabani, wapendwa, tutakuwa katika kiwango cha kuweza kujua yale yaliyo mapenzi ya Mungu na kufanya mema katika ulimwengu huu wa sasa. Hivyo basi wapendwa, ninapoingia katika hitimisho, ninakuomba mpendwa ya kwamba uweze kumpokea Kristo ndani ya moyo wako. Uweze kumkubali, mualike, mwite. Anasema kwamba niiteni nami nitawaitikia. Yeremia 33:3. Niitieni nami nitawaitikia na kuonyesha mambo makuu. Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Ni mara ngapi umemuita Bwana na hajaonekana katika maisha yako? Pengine kuna mambo umeshikilia ambayo Bwana akiona anachukizwa, roho wa Mungu anahuzunishwa. Hivyo basi wapendwa, tuweze kujiweka tayari. Tuweze kuwa na imani ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba atakaporudi hivi karibuni mara ya pili, tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaomlaki Bwana, tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopata kibali na neema machoni pake. Mungu haweze kuwabariki asubuhi ya leo, na Mungu haweze kuwapa neema
Kumbuka kujiunga nasi na kusubscribe katika stesheni yetu ya Kongowea, na tuko hapa Kakamega Golf Hotel. Na wapendwa, kabla sijatoa ombi, ningependa kusema kwamba karibu siku zote Jumamosi saa 12:30 mpaka saa 1:30 katika kipindi chetu cha Mwanga wa Matumaini. Kuna matumaini ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ukimkubali, wapendwa, utapotea bali utaweza kupata uzima wa milele ambao tutakaa na Bwana wetu milele na milele. Ni maisha ya umilele wapendwa. Dunia hii imefika tamati. Kila mtu aweze kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Mungu na kwa ajili ya kupata neema katika machoni pa Bwana kipindi hiki cha mwisho katika ulimwengu wa sasa. Basi wapendwa, ningependa kuweza kuomba pamoja nawe mtazamaji, ili kwamba tuweze kutamatisha kipindi chetu cha asubuhi ya leo. Kuwa na imani tunapoingia katika maombi. Tajia Bwana lile jambo ambalo linakusumbua. Roho Mtakatifu aweze kutangulia na kufunua moyo wako na kuweza kupekua ili kwamba Mungu aweze kukubariki. Tunaomba. Bwana wetu mwema unayekaa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako masaa haya ya asubuhi tukiwa na wingi wa furaha na shukrani kwa sababu umezungumza na wana wako katika mafundisho ya neema. Hakika Bwana, wewe ni mwema, umetupenda upeo, umetufikisha katika kipindi hiki chetu cha Mwanga wa Matumaini. Tunalienzi jina lako na tunalitukuza kwa sababu Bwana, pasipo wewe hatuwezi chochote. Utufunike na damu yako ya thamani, utuongoze na ututakase, tupe kibali machoni pako. Mtazamaji anaye changamoto zote Bwana, naomba kwamba umbarikie. Wale ambao shida za ndoa zimewatatiza, wabariki. Wale ambao wamefungwa na ulevi, utumwa, usherati, uchawi, wizi, wabariki Mwenyezi Mungu na uondoe katika mitego ya shetani, na neema yako achidhirishe mzima mzima katika maisha yao. Kusudi lako acha litimie Baba, na Mwenyezi Mungu katika kila jambo tuone mkono wako na tuweze kufanya yale ambayo yanakufurahisha siku zote Mwenyezi. Asante kwa sababu ninajua kwamba utatenda, una mpango mzuri katika maisha ya wana wako. Bwana, zidi kujidhirisha. Pigana na vita hivi vya kiroho. Wale ambao wanapigana na wana wako, pigana nao. Wale ambao wana nia mbaya Bwana ya kuangamiza wana wako Bwana kupitia kwa mitego za shetani, pigana nao Mwenyezi Mungu. Baina yote utuandae kwa ajili ya uzima wa milele ambao umeandaliwa watakatifu wote hapa duniani, kwa kuwa tunaomba kwa imani tukiwa na subira ndani yako, kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina. Mungu aweze kuwabariki. Tukutane Jumamosi inayokuja masaa ya saa 12:30 mpaka saa 1:30 asubuhi. Bwana awabariki na waongoze na wape neema na kibali machoni pake. Asante sana.